Ujio mkuu wa kinabii unakuja Tanzania. Kaa tayari kwa siku tatu za uamsho wa kinabii pamoja na nabii wa kizazi chetu, Nabii Mkuu Major Prophet Shepherd Bushiri. For today is going to be a day where we will remember what God did on this day. For today he will do a wonder. He will do a sign. Ni kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 ni siku tatu ambazo hutozisahau katika maisha yako. Mungu ameandaa miadi ya kiungu, mkutano wa kiungu pamoja na familia yako, ndugu, jamaa, marafiki, moja kwa moja, yani live katika mji wako. Uamsho huu wa kinabii utafanyika katika viwanja vya ushirika Kilimanjaro. In the name of Jesus. Yeah! Njoo na upokee uponyaji, upenyo, unabii, magonjwa kufunguliwa, na uone jinsi gani Mungu wa Meja anataka kubadili maisha yako na hutobaki kama kawaida. Hapa Mungu ananionyesha, nimeona mkono wa Mungu. Mungu anasema hivi. Anasema nikuambie wewe, utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Mungu atakuchukua, nimeona ana mingi sana. Nimeona utakuwa na kanisa mingi. Amen. Mingi sana. Napokea. Hapa utapokea upako wa unabii. Hey! Utapokea upako wa unabii. Amen. Pokea. Prophesy daddy. Let cancer, sickness, disease disappear from you in the name of the Lord. I rebuke every sickness in the name of Jesus. Huh? I can't jump. She's not talking. She's not talking. Yes. She's not talking. She's not talking. She's not talking. From which year? From 2009. I started the headache, and then this headache is first my tongue, and then my tongue. It's the first time. Yes. It's your first time. She's too long. Jesus. I send you back where you came from. That's the way out. Yes, I am holy. I am right. Receive. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0755 630688 au 0712 05 6012. Tanzania, upo tayari?